Oh, mambo vipi mpenzi msikilizaji wa Mo Radio. Leo hii tunajumuika na top scorer wa michuano ya NSL nchini ambaye ni mchezaji wa Asad FC, timu kati ya zile timu kongwe zaidi mkoani Pwani. Na itakuwa vizuri sana sana tumkaribishe kwa mojeno moja kwa moja tuweze kujua tu safari yake imekuwa vipi ya soka lake mpaka sasa yeye ni mfungaji bora nchini katika ligi ile ya daraja la kwanza kufikia sasa. Pengine uanze tu kwa majina yako. Kwa majina yangu naitwa Nyamawi-Coast Beja aka Lampard. Lampard. Yeah. Pengine Lampard, safari imekuwa vipi mpaka sasa? Tumeona kwamba umekuwa ukifanya vizuri zaidi na timu yako ya Asad. Safari imekuwa vipi pale Asad? Umechezea Asad miaka mingapi sasa? Safari yangu Asad sasa hivi ndio sasa dunia yangu ya mwanzo. Mm-hmm. Inatokea timu yangu ya home FC Bumbani Stars. Hiyo ndio klabu yenyewe inatokea. Mm-hmm. So sijaicheza division 1 au division 2. So all county league, so nishacheza tu timu yangu mtaani kwa county. Mm-hmm. Then nikasipotwa na SS Asad. Mm-hmm. Na hatimaye season yangu ya mwanzo SS Asad, na hatimaye ndo nimejitahidi na nikatoka kama top scorer. Mm. Yeah. Magoli mangapi sasa tangu uanze kuchezea Asad? Sasa itakuwa nianze kuchezea Asad ni magoli yangu ya 19. Magoli 19. Yeah. Wewe ni kinara kote nchini. Yeah. Safari ya soka la mashinani, unaona pengine changamoto ni gani? Kwa sababu tumeona mara nyingi sana timu za mashinani zimekuwa zikipitia changamoto nyingi. Wewe unadhani pengine changamoto ni gani ambazo iwapo serikali itaangazia basi huenda soka la mashinani likakuwa zaidi? Changamoto ambayo inatukumba sisi kama vijana na soka la mashinani ni kuwa viongozi wako kweli wapenda soka lakini hawaangazii soka la mashinani. So unakuta hao wanaangazia tu ngazi za juu, wanaangalia soka lakini talent nyingi ziko mashinani. So ningeomba mimi viongozi wapenzi wa soka wangekuja pia ligi za huko mashinani kama venye Fix TV wameweka tournament. So wangeenda tu kwa kucheck hizo tournament hizo, kuna hizo talent ziko huko mashinani. So wasiangazie tu ligi za juu, pia wajue kwamba nyuma huko mashinani pia ligi za mtaani madogo wengi wako huko na kuna talent nyingi tu. Miaka mitano ijayo kuanzia sasa, yeah, unajiona wapi? Unajiona bado nchini? Unajiona pengine bara Ulaya? Unajiona pengine Saudi ama wapi? Mimi matarajio yangu na penye niko na soka yangu penye mimi mwenyewe yani najiona na natia bidii, mimi ndoto zangu ni kuwa nje nicheze paka ligi za nje huko. Mm-hmm. Ndio matumaini ndoto zangu ambazo niko nazo. Kwa bahati nzuri pengine msimu ujao ujipate kwa timu ya KPL. Unafikiria timu gani ungependa sana kuichezea hapa nchini? KPL timu ningependa sana kuichezea ni nyingi lakini sasa favorite team tuseme ambapo tena ni timu ya home. Mm-hmm. Mbali na zile nani zenye ziko, mimi ningependa sana kubania kuchezea Bandari kwa sababu pia ni timu ya home. Ligi ama timu moja kule bara Ulaya ambayo unasema hii katika maisha yako angalau siku moja uje uwakilishe, timu gani? Mimi naweza sema ni mpenzi wa Chelsea lakini timu bora zaidi ninazojua kama Man City. Man City ni timu yenye iko sawa. Ya, timu zote ziko sawa lakini tumi Man City naona ni timu bora zaidi. Tukimalizia, katika safari yako ya soka kuna wachezaji ambao pengine ungependa ku emulate vitu ambazo wamefanya nchini, unafikiria pengine mchezaji nani ambaye ungetaka kufuata nyayo zake kufikia sasa? Kuna wachezaji wa zamani ambao wamechezea timu ya taifa, Harambee Stars, the likes of kina Dennis Oliech, kina McDonald Mariga, kina Victor Onyama, sasa hivi kuna kina Michael Olunga ambao bado wanachezea. Ni nani pengine ungetamani sana kufuata nyayo zake? Mimi kwa hao wenyewe wanacheza tuseme kina Donald Mariga mimi sikuwaona kwa sababu ya, lakini player mwenye nimeona mimi Michael Olunga ndo player mwenye mimi nimeona tayari. Yaani ni player mwenye mimi nimeona. Wale wengine ninasikia tu sifa hizo, sifa zao washacheza. Lakini player mwenye mimi naangazia na nafuatilia ni Michael Olunga sababu ni player mwenye mimi nimeinuka. Unajua tayari Michael Olunga kama player wa Kenya na striker. That's why namfuatilia sana kwa karibu. Mkufunzi wa timu ya taifa Harambee Stars aliweza kusema kwamba scouting inafaa kuenda mashinani watafute vipaji. Pengine leo hii uito kwa timu ya taifa unawaambia nini mashabiki wa Kenya? Kwa mfano nito kwenye timu ya taifa mashabiki wa Kenya, ningewaambia soka kupitia mashinani yani hivyo kama vile coach amesema kwamba itabidi viongozi washuke pia mashinani waangalie soka. Mimi ningewaambia tu wasiangalie tu hizo nani pia mashinani soka bado lipo. So ningewaambia tu tutacheza na tushirikiana kama wa Kenya. Mo Radio 88.2 FM. We are in charge.